chama, puta, é da bona, da puta linda. Basta o pessoal da América. Baba wa mbinguni, kwa sasa hivi kuna ujumbe ambao umeweka ndani yangu na ungependa ingie ndani ya watoto wako. Mungu, kama kuna siku ambayo roho yangu inasonga sana, ni wakati watoto hawa wamewacha nyumbani na kukuja hapa na wasifuni. Asante kwa sababu tulipokuita mwanzo tunaona kuwepo kwako kwa hii mkutano. Umetutumia baada ya hii tunasafiri mpaka mtoni. Hiyo ujumbe ipake katika masikio, nyoyo na maisha ya sisi zote mpaka utakapotukaribisha wote kule mbinguni. Mchungaji wetu Pastor Kirwa, umeweka mioyo haya yote katika siti hii aweze kuwa kiongozi. Mungu ajakuwa na amani. Kuna viongozi hawajalala usiku na mchana wakikisha ya kwamba tumekaa hapa katika mahali pazuri. Wengine wetu tumelala chini na ni kujitolea kubwa sana. Tuko na vitu vyote ambayo inatuwezesha tulale mahali pazuri, lakini umeruhusu wiki hii tuonyeshe unyenyekevu wa juu. Mungu, baada ya kulala hivyo na tuingie kule katika moto ya milele, itakuwa ni hasara kiasi gani. Tunawacha chakula ambayo ni the best meal we can have in our families, but we have come here to eat in a great sacrificial way. Tumekuja kulala katika baridi. Mungu, kama hautatuokoa kutakuwa kumetokea na ajali kubwa ya kwamba hatukupona. Utusamehe Mungu, ututakaze, nena nasi sasa kwa muda mfupi sana, ndio tuweze kuwaapisha wale ambao wataenda kuwabatiza. Naomba usimame ndani ya mioyo yetu na utufariji na utuinue. Kuna msasi ambayo amekata tamaa kwa maisha ya mtoto huyu. Kuna msasi amesema huyu mtoto tumesaa, lakini tumechuta kwa nini amesaliwa. Mungu, wacha hiyo machuto baada ya mkutano huu aweze kwenda na kusema ya kwamba kumbe Mungu unatupatia the second chance. Kuna msichana hapa alikuwa amesema sitaolewa tena, lakini kwa mkutano huu kuna bwana ambaye atapata na atafanya harusi ambaye atasema hii ni mkono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkutano huu kuna kijana ambaye anasema ya kwamba wa wasichana wengi disappointed several times, lakini kwa hiyo mkutano unawapatia nafasi ya pili tena. Utusaidie ili Mungu, baada ya hii sabato ya leo, tuweze kukutana pamoja nawe. Utubariki kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
na maanishia somo ambayo anasema press forward. Somo ni yangu ya leo, nasema pressing forward. Kitabu cha Wafilipi 3:12-13 na 14, Paulo anazungumza na anaandikia barua nika la Wafilipi, lakini anaandika barua akiandikia Wafilipi, barua ya kuwatia moyo, akiwaambia mambo yafuatayo. Msomaji, nataka unisomee fungu hili, hii ndio mahali nataka nisome. We don't want that phone again. We are looking at it for you.
hatuta kuombea tena. Don't bring that phone. Tulikuja kwa hiyo mkutano kwa sababu ya Kristo ambaye tumemwamini. Tulikuja kuomba hapa kwa wezi. We are pressing forward, man. Tumekuja hapa kwenda mbele. Hatuna chukua simu ya shilingi aina yote mkukuni. Unafikiria maisha ambayo Kristo alimkomboa inaonyeshana na simu? We are beyond phone, my friend. Hata kama saa hii naenda iba, wasichana wenye Mungu hapa, tuambie kama anataka kuiba, tunataka kukuja tuwekee vitu hapo nje. Kuja chukua. Kama unafikiria hiyo ndio tunaweza kusukuma imani yetu. Unajua sikari uwele nyumbani kusema hii na hii na hii. Sisi tunaondoka kwa hiyo mkutano na nini? Tukusema tumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Nani alikwambia sisi tutakuwa tunazungumzia mambo madogo madogo? Na mwenye umepoteza kitu, come to me, kuja. We will do something to you. Kani leo umetukua hile mwisa kabisa sisi tumeshinda tuwalevo. Murukuti. Unapata kile gani? Mimi unacheza na watu wenye wapo na mambo yao ndani. Hamia mbele zako kama wewe una vitu ya mtu utakuwa na nani? Ambie yeye kama hivi asikie mara hai. Tuambie yeye leo. Tunakamata chombo cha mimi mbona? Ndio nimeleta hii topic. Hivi tusiishi kwa nyuma. My brother and my sister, to business, set goals, to practice, to own some strategies. The world's organization spent thousands, yes, millions of dollars to reach their objectives in this life. Tribes of various kinds are put on. No sacrifice is too great or costly than reaching the objectives of life. Watu wanaweka mikakati, mipangilio. Hakuna sacrifice ambayo unasema it is costly, wakati ambapo unajua there is something that I want to achieve, I will do. Watu wanapanga mambo, nchi wanapanga, makanisa wanapanga, familia wanapanga mambo yao. Kusama mbele na kusema ya kwamba this is our strategy today, my brother and my sister. The importance of reaching our goals and objectives is very clearly taught in the Bibles. Biblia inazungumzia sio mataifa tu, sio nchi tu, sio familia, but the organization alone. But in the Bible itself, it was putting and setting goals and objectives. Unapanga jinsi utavaa katika ufalme. Hatukuja kwa sababu tutaishi katika maisha haya, tunasamia mipango hiyo. How we can achieve our objectives and goals in life. Today, this morning, our Lord Jesus Christ was a man of supreme objectives. Yesu mwenyewe, mkombozi wetu na mkombozi wangu, hakuja katika dunia hii unless alikuja with supreme objectives. Yeye mwenyewe Mungu wetu ni Mungu ambaye aweze kukaa na kuingilia mambo bila mipangilio. Ndio tunataka tuone ya kwamba tunaenda wapi baada ya hapa. Baada ya hii maisha yangu itakuwa namna gani?
Leo hili tunazungumzia objectives and goals and also attaining those goals in life. Ndipo Yesu anafanya nini? Objectives number one for our Lord Jesus Christ. It came and substitute. As man substitute. Alikuja kufa badala ya mwanadamu. Christ objective number two. He came to break the powers of Satan. Hallelujah. Lengo kubwa kuvunja mipango ya shetani. Na alikuja kufanya hiyo. Aliposimama mahali watu walipokuwa wagonjwa, watu walioteseka, wanaona wanapokutana na mkombozi aliye, kwa sababu Kristo alikuja kwa ajili ya hiyo. He came to bring eternal life. Yesu mwenyewe objective alikuja kwa sababu shetani alikuwa amekuondoa na kutia maisha haja kupitia uzima wa milele. Amina. Yesu mwenyewe aliamua ya kwamba nitaondoka ili niweze kupata uzima wa milele. My brother, la mwisho, second last objective of Christ. He did not fail in reaching these objectives. He did not fail in reaching these objectives. One of the most and the greatest objective of Christ is his second coming to restore us back to heaven. Hakuanguka, lakini mmoja umesalia, atakuja mara ya pili kutufikisha katika Eden ambayo tuliwacha. Amina. Ndugu yangu, hili Yesu mwenyewe anaingia na anakuja kutimiza lengo lake. Hakuja kumalizia pale. Yesu atakapoonekana na wimbo ambayo itaimbwa ni wimbo ya ajabu. My friend and my brother and my sister, rejoice when Christ will come for the second time. Usiruhusu chochote usimame katikati yako pamoja na Kristo. Today, this morning, how are you? Jesus, our Lord, if you will be is objective as our Savior. What do you try that you believe and you are here? Kanisa hii ambayo tunaita kanisa ya wasalio ya wana sabato, hii kanisa, are they having some objective like their Savior? Hatu kuingia kanisa ambayo ina mpapio. Hii kanisa hili nalo liko na objectives sana. Nataka nikupatie leo kwa objectives wa wachaji. Hivi utakapoondoka hapa, usisemi niko kwa kanisa ambayo ina mwelekeo. Nataka nikuhakikishie ya kwamba kwa nini mimi nilienda katika chuo kikuu cha Bungoma, nilienda ili nijue kanisa gani ni ya ukweli. Sio kutaka nidanganywe. I visited all the scholars in the world. Nikitaka nijue kanisa gani ambayo ni ya ukweli. All the scholars wanasema kanisa la Adventist ni kanisa la kweli. Kama unabahatisha unakutilia hii kanisa, usikuja kimwende mahali pengine. Hatuwezi kukuhudhuria maneno ya kukudanganya ya kwamba kanisa ambayo ni ya Mungu ni gani. Ulimwengu mzima wanajua Waadventista wa Sabato ni kanisa la ukweli. Hata kuna mtu anakuja kutuambia hapa ya kwamba tunataka kanisa la Mungu. Unajua gani? Wewe unafikiria kabisa mchungaji kama pastor kwa anakuwa mtisha kwa level ya kwenda kutafanya watu vijana wengi na ile kanisa na kuambia kwamba una mbinguni una kanisa ni si ya ukweli. Atisisi tukaa tu katika ulimwengu mzima atutie mahali kanisa. Ni kanisa la Mwenyezi
We have all the evidences. We have all the reasons. Whatever you are doing, and we are, why are you going to church? I'm not a rabbi. The charge of the Seventh-day Adventists has the following objectives to fulfill. Number one, the most challenging one is to preach the gospel to all nations, to all kindreds, to all tongues, and to all people. The objective of the church is to preach. As you to go out to go with your body, dear man. Padomia, for what was it? Macabella, the book of Revelation. 14 verses. The book of Matthew 28, verses 18 to 20. The greatest commission of this charge and the objective of this charge is to preach. Wherever you will be, in whatever capacity you are, any position God will allow you as a charge is to preach. Number two, it is to be the light to the dark world. This church, God has endowed us with enough light so that we become the light to the world. Number three, it is to reveal the harmony of heaven and the glories of God. Each and every time, we will know serikali ya mbinguni na vile maisha itakuwa mbinguni wanaanza kutoka katika dunia hii. Unaanza sasa kuonyesha jinsi vivu navyohitaji kukaa. You are revealing the harmonies and the glories of God. Unapoonyesha watu wengine kutisha, this is not part of the Seventh-day Adventist Church. Kazi yetu ni kuonyesha. Unaona, tunaanzia katika nyumba yako, tunasema this is a small heaven. Tunaanza, tunafunga kanisani, tunaweka hierarchies, tunaleta viongozi mpaka tutakapofika katika kule mbinguni. Kwa sababu hii kanisa objective yetu ni kuonyesha the harmonies of heaven. Unapokaa unakaa ukijua kwamba I am representing God in this world. My brother and my sister, this morning, when we read the book of Isaiah Revelations 680, God has endowed this child to be the representative of God on the planet. Mungu amepatia kanisa hili nafasi ya kusimama badala ya kuhubiri katika dunia hii. Ndio hiyo ndio jambo Mungu ameweka katika kanisa letu la Kiadventista. Ritimu objective by any organization is dependent upon the attitude and the support of individual member. Reaching authority of these objectives. It depends on the attitude and the support of each individual member. Hili tufikie kama kanisa, inategemea your attitude, your support. Hili tufikie lengo ambayo kanisa imeweka. Kila mmoja anapatisipate. Kila mtu anakuwa ya maana. Hii kanisa ilibeba everybody. Kila mtu ni wa maana kwa sababu kanisa hili linatambua ya kwamba the last objective of the church is to be individual is the father. Ndio kile kilichotokea. Usifike sifa kwa mawazo yako, unachotaka kukumbili si ya maana. Hiyo si lengo ya kanisa hili. Kanisa letu ni ya kwamba everybody as a whole. Then
have the utmost confidence in the reaching of our cookies and then spare no time or effort to achieve them. Hakuna nafasi. Bado tunaweza kuongeza kabla hatujafikia lengo letu kama kanisa. Hatuwezi kuongeza chochote mpaka tutakapofikia katika malengo yetu.
tupeni. Ndipo nakuja kwa ajili ya presence of God. Watu ambao wanafikia kwa light, watu ambao wanafikia ya kwamba we know quickly. Mimi si kujua na asante na nimekuwa kitu mimi I am in the ministry of Michael. Na kwa sababu ni nimeona asante nikikuta mbali. Sitaenda kurudia. I am not. Mimi si mtoto. Joseph. Baka akawa mchina.
Unaona ndugu zake alipoona akasema hii jamaa hawezi kufanyia mambo. Mpenzi lakini anakuja atakiyeye anaongoza sisi. Akaambia tutakumweka. Wewe huyu anaweza kusema tunajiona nini tunainamia. Tunainamia kafundi kama hivi tunaweza sitina wewe na kumalizia wewe sahihi. Wakati mwingine wasasi wanaweza kutudanganya mpaka kumzii wanaweza kutudharau kwa sababu ya fedha kale na sana usionekane kwa kuelewa kwamba ni hapa na bahani tunamwambia wewe ni mtu mzuri mzuri kesi tunataka kuzungumza na wazazi urudi ya kitu ya children ndalio kashaliti chote wakaumia kwa sababu ya maneno baba yake aliambia lakini wewe ndio kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake uzuri akijio anaongea kitu kinafanyika wewe akasema hii jamaa atakumaliza akaoswa na akamu nenda kapesa nao kasema ya wao so my friends lakini yeye akawa anapatia kulala kwanza alikuwa na msamaha ya pili alikuwa na msimamo katika maisha ya tatu alikuwa mkristo kwa mwenyewe ya nne hakutaka kulipiza kisasi Mungu akasema I can not give this guy hata akele wako na matozo I will keep them because there is something in this young man amen so matozo tunaweza kutia hapo umetezwa nyumbani, umetezwa na ndugu zako, umetezwa na jamii. Watu wameteseka. Kwa Joseph akasema, sisi tutachafua na maneno ya dunia hii. Katatu katika uchafu ni Daniel. Daniel vitu vya uchafu vya Royal College. Hii jamaa ambao alisimamisha ufalme Royal College. Ndio uchafu wa vitu vya Royal College. Mimi nafurahi sana kwa huyu Daniel. Alipofaulu akaambia mfalme kuna watu ambao tulikuwa katika kwa mji wakati shida ilitokea hapa Babiloni. Usiwaje hawa. Wakati umeingiza ndio mkubwa, I am requesting that you remember wale watu ambao tulikuwa pamoja katika maombi na akaongeza marafiki zake katika uongozi kule Babiloni. Anyway, na huyu ndio ndiye anafanywa nini? Alikuwa Yonak. Yonak alikuwa anafanywa kitu na nani? Sikio leo nikuambia kitu kwa Daniel. Hiyo matatizo zote na kishindia. Number one, Ayonak was somebody ambaye alikuwa mwerevu sana. Number two, alikuwa ni mtu ambaye alipogunduliwa, alikuwa ni anafanyiwa vituko. Kituko moja ambaye Daniel alifanyiwa, alikuwa anakuwa castrated. Ili asifanye kosa tena. Daniel aliishi kwa hiyo dunia. Akiwa ameweza kuchinjwa na kuumizwa sana. Alikuwa anateswa, alikuwa hakukaa in the prince home, family. Hakuna kitu ambacho ataweza kufanya kwa sababu akikumbuka mapenzi na unajua unakuwa na vita juu na minyororo, alafu inakatwa na inatolewa uchungu, na kabla haijatolewa inagongwa kwanza na imefungwa. Daniel alisimama ndani ya kasa mama na kuwa courageous. Alipitia mafuko sio sasa vya mama na ifa ina. Mtu ambaye asaidi hata kusimama kwa sababu hata saa tena. Anaumia. Sikuje. Akaenda mpaka objective yake akasema hata kama sina chochote pande ile. Hebu ni mtu na Mungu katika mama. Amina. Haujatesa. Haujaumia. You are still normal. Daniel with this objective. Means you are so fixed that you are impossible for the power of the world. Can you kill you? You say, you are scared. Who are you? You are a man. What's the name of you? You are a man. What am I doing? The last task of the heart is not the worker. He was a man of ideas. He said to himself objectives, nothing would turn aside from doing what he knew was right. You must be right, you must be frightened, or you can not be flattered. Panto Ngota, alifanya maamuzi, sinda mnumuliwa, sinda nyanganywa, na sisa awesa, maneno, siwezi, uroko, uwezi kukara kena mwe wako. These are the guys
religion, their objectives, Abraham, Joseph, Daniel, and the martyr Abraham. We are coming today to the close of this meeting, and the word that I want you to mark in your hearts is blessed forward. Never to turn back again. Never to be betrayed again. Never to be cheated again. Never to be convinced by the evil one again. Never to compromise myself again. Pressing my prayer is one. When at the Christian objective then, we have our objectives as Christians. Number one, objective number one, for all of us here is acknowledging that all glory belong to God. As a Christian, whatever position you will be, whatever riches you will have, whatever education, qualification you will reach, whatever position that God can place you, you will have one thing in your life as an objective. All the glory is from the God. Amen. See how far we will go to the sun. See how far we will go to the sun. See how far we will go to the sun. See how far we will go to the sun. Pana, the glory from the God. You acknowledge that as a Christian. The more you glory yourself, the less you glory in God. Ukiona tu na jitukuza, Mungu anaondoka ili wewe uonekane. From today, ukitoka katika mkutano huu, acknowledge that the glory, all the glory belongs to God. Ukisoma mzuri, let the glory to God. Ukipata kazi nzuri, let the glory be to God. Ukiwa na nyumba nzuri, all the glory belongs to God. To God, let his capacity. Why Mungu atakupatia, utakuwa unasema, it is not me, but Christ. Si yule ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa nini unafanya hivi? Yesu atakutukuza katika maisha yako. That is the first objective of a Christian. Thank God, these objectives can be written. Paul made this objective in the book of Galatians 6, verses 14. He read this objective. It is a thing about we can reach. This objective of acknowledging that the glory belongs to God. Number two, second objective of a Christian, to adjust self to every condition in life. To adjust self to every condition in life. Maisha nani, haitaenda hivyo. Maisha nani, utabadilika. Mambo inaweza badilika katika maisha haya. But some others we are still in this war. You have to adjust to conditions in life. Number one, then this condition can be condition of the sins and variables sometimes. There are such conditions that can come along the way. Sickness. Uweze kuchangia ugonjwa. Unaweza kuwa sawa leo. Kufikia wiki ujao, mwili yako, maisha yako inabadilika na unagonjeka. Sipangi. Wewe unaweza tembea leo, lakini usikike kesho wale mwenzea. Adjustment to conditions in life. Unaweza fika nyumbani kuambiwa mama yako haongei tena. She has been your pillar. She has been whatever you wanted. Your father, your mother, your brother. You know, amekuwa akiwa breadwinner in the entire family. Conditions can change in life. And certain things can happen. That is why when you put your present forward, uwezi kujidanganya ya kwamba maisha tu ikaenda namna hii, nilicheka milele na milele. Another thing is accidents. Ajali inaweza tokea, na inaweza badilisha historia ya maisha yetu. Napotoka kama vijana hapa,
chochote chenye unaweza kumpana naye katika historia ya maisha, utakuwa unasema ya kwamba I have what stands for this. This is what I am in now. I don't have another life. I don't have another sister. I will live like this. Another thing that can happen in life. Yes. Kifo. Haitangu nani. Haijui nani ambaye anaweza kukufahamu. Unaweza kuwa na kila kitu leo, lakini mwambie kesho ya kwamba something has happened ambayo you are not expecting. Not a problem. Adjust yourself to every condition. Kuna utajiri na mali ambayo inaweza kuwa kweli, lakini inawezekana ya kwamba hii jinsi ishi shangae. You need to adjust the condition. We have peace of mind and heart. To our troubled souls, he says, peace is still. Unfortunately, unfavorable conditions or circumstances must not turn us away from God, and they must draw us closer to God than before. Usiruhusu tatizo, school fees, because maisha hiyo ngumu ya kwamba kuna mtu akuweza kusimamia wewe uweze kupoteza matumaini kwa Mungu. You need to adjust to conditions. Adjust yourself to conditions. Our last objective as Christians, we come to the objective of Gethsemane. The Gethsemane objective. Gethsemane objective. This is a position which you need to find it alone. This is the position those are the objective of the belief surrender. You say to God, not as I will, but let your will be done. If you mahali ambapo maisha inaweza kupeleka wewe mpaka kona, hakuna mtu ambaye anaweza kukuona. Kuna mtu akikusaidia, wewe na Mungu wako. Unaumia peke yako. It is called Gethsemane. Gethsemane from Jesus. Hivyo mahali uenda unagonjela kwa wewe ya kwamba hakuna hata marafiki yule kukuona. Ndugu zako wanasema gonjela tuwaache wewe. It is called Gethsemane objective. Wewe peke yako unajipotea. Bwana unaambia hiyo Mungu. Waje na mbizi yako endelee. Ndio ndio. Watu waliofika katika Gethsemane objective. Gethsemane. We left objective of truth and of alone. Reforming and organizing until victory is won. If we leave this objective, we shall have no trouble in breaking the growth of taking. If we put a hand on the ground, the rest of the shaker, the next thing about in a project quarko, in the Sanapa, about the shaker project. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwa na wewe. Yesu alipofika pale akasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Why are you leaving me? Unaumia, unapitia machungu, hakuna mtu anakusaidia. Vijana wenye mko hapa, utafika kuelekea peke yako. Wewe hakuna mtu atakutoa. Wewe hakuna mtu ataweza kuzungumza kwa roho yako. You remain alone na unajitetea mbele za Mungu. If you see Gethsemane, mahali ambapo hakuna baba yako, hakuna mama yako, hakuna ndugu yako, unapaswa na Mungu mbele yako. Gethsemane objective. This is a place where you put your faith in the Lord. Hatutakuwa kama wachungaji kutetea. Hakuna mtu ambaye anakuja pale. You will remain alone. Unafika katika maisha haya, sometimes wewe unapaswa peke yako kutetea. What can you do? The Gethsemane objective. Unakaa pale
mpaka ushindi utakapotolewa. You will go through each Gethsemane experience successfully, will be glad to make the supreme sacrifice in life. Hii ndio kujitolea Bwana. Unaumia watu hawasikii. Wewe unakuwa mgonjwa watu hawasikii. Unalia wewe peke yako kutanda unapata peke yako. Machozi na kwa watu wengi no one is there to cry with you. Ukifika pale utafanya nini kama kijana? Kama umekuwa ukitegemea mama yako, baba yako, ndugu yako, maybe you should be there for you that time. You will need a lot of Gethsemane. You will give a lot of sacrifice. You will be casting ya Mungu na wako ya kuroho uweze kusimama. Ni wakati ambao umefeli the Gethsemane. Wachana na hii maisha ambayo unaniambia sasa hivi. Ni wakati ambao mgumu kwa historia ya maisha yako. Mimi basante wengi, I will be alone. My children will not be there. My voice will not stand with me. I will see the good disease. My cup, my bitter cup, alone. Utaweza kusimama. Utaweza kujitetea. Utaweza kusimama. Wenda kukumbuki na wekwa mbele yako ya kwamba leo hii. Can you say your last word? Before you die, this is the last bullet. Na unamaanisha sasa hivyo. What can you do? I remember one of our teachers, one of our elders in Mombasa. Alipigiwa simu from the president's office. Akaambiwa iwasalika ya kanisa kule Mombasa. Akaambiwa we need to see you right now. In Nairobi. Akauliza kwenda alipiga simu. Akaambiwa maneno ya maswali. Wachana tutaje maswali. Are you bringing them for an MD of Kenya Port Authority, our member, our elder. Baada ya siku mbili akaambiwa unakuja Nairobi, akapatiwa ndege na akapanda kufika Nairobi. He was just in the airport. And the other wasn't the one roundabout. In the second roundabout, Elder was shot beyond the recognition. Mpaka leo hii, watoto wake wanasema, hakuna mtu mwaminifu tumekuwa naye kwa hii nyumba kama baba yetu. Imekuwa heri tukuko sisi tulizo baba yetu wao. Wao ni kwao. Unafikiria mambo ambayo yamefanyika kwa historia ya dunia hii. Watu wote wanaumizwa. Unafikiria ni rahisi. Kanda tukasikia na amekufundisha mkutano ya vijana kule Kajiado. Kutano mkubwa ya vijana ni mkutano wa 5. Tumekusanyika. Sisi ni tunaenda pale. Elda Kibogo ameambiwa ya kwamba your life is not there. Serikali wakatoa pesa na wakaenda kuchukua na wakaweka mtu mwingine. Elda akaenda kuwa kwa katika kaburi. Injustices ambayo watu wamefanyiwa katika historia ya maisha haya. Unaweza simama kazini, mtu anakuja kuandika maneno, kisha unakuwa safi na unaenda kazi. Unaenda wote wote unaambiwa fulani anajua, fulani anajua, mpaka kuzi unaambiwa ya kwamba kazi yako iliisha. Sasa nini? Gethsemane. Gethsemane kuchepi. Unasimama peke yako. Unasimama peke yako. Unafika hospitali, daktari anakuambia ya kwamba wewe utakaa tena katika historia ya maisha haya. Wote ni ndugu, ile dawa ulikunywa unaweza kuonewa kwa mwili na utaona mtoto na kila historia ya maisha haya. Wewe ni ndugu, wewe ni Gethsemane kuchepi. Wewe ni mwana wa Mungu na unaanza kumlilia Mungu. Unaambiwa hii ugonjwa ni kansa ambaye haitarudi nyuma. Usifo na wewe ni mtu mbaya mdogo. Wacha nyundo yuko kwa zamani. Unaanza kuruka, watu wanaanza kukuruka na unawasha kitu yako. Unapata pale katika ukuta vikombe hii peke yako na Mungu wako. This is
The time to reach these objectives and goals is now. Today, before life ends and provision closes, we may pass through our days of weakness, but we need this for this to break. All power can be ours. The most and the greatest warriors of all our objectives is to reach heaven. We say, joy, joy, my task is done. Struggles are past, and heaven is won. Kuna kitu cha maana kuliko tuile shahada ya kushinda. Ndugu zangu, maisha haina kuwa rahisi. Ndugu zangu, tutapitia mingi. Ndugu zangu, tutaumia kama vijana, tutakataliwa hata makanisa, tutakataliwa hata kazini, tutakataliwa hata shughuli, lakini Mungu hata tuwaja anahitaji washiriki watakaoenda katika mambo ya mbuto na wimbo ya ushindi iweze kuimba katika maisha yao. Naye asuzuzie ndiye we have just given our second last sermon to you talking about the present forward. Will you surrender? Will you compromise? Will you be discharged? Will you be the faith? Kwa sababu ya mambo ya dunia hii, today we have seen that God will be fighting for us. Tunaweza enda mbali, tunaweza fanyia mambo mengi, tunaweza kutia machungu, tunaweza fanyia vitu vingi na shetani. Injustice, kuua watu wengi, kuua ndugu zetu, kutuua sisi wenyewe, hatuna sasa mpaka tutakapokutana na Kristo mwokozi wetu. Leo hii, I want to dedicate this week in a very special way. If you are welcome to the Lord of our Lord, and Father, we need to surrender our lives to the open hands of our Lord. Today is today. So that you will be a really great sacrifice to the words of the Lord, Mesha Yako, Ya Mungu, Ya Tena, Ya Kwanza Mungu, Atakama, Mekufa, Kata Nisimane, Kati wa Upande Wako, Milele na Milele. Mungu nishikiliwe, umbuke uchili, umbuke uchili, uweza tufumulia, yala ambaye naweza tunukuma, I request for nita ya haya yutu, mbali naweza kuyabitia. Naweza kuna nyumbani, ya uwe kwa mbao shiki, utasambia, na kuna kwa sababu hini na leo, ya kwamba I surrender my life to the Lord. I'm giving all my future to the open hands of the living God. Tunaimba leo wimbo nasema namba 143 na kaza mwendo nyumbani, na kaza mwendo kuja hivyo wimbo wetu ambaye tutakuwa tukiimba tukisafiri katika safari hii ya matumaini. Hivi tunaweza kutolea kupatia wewe Yesu nafasi katika nyoyo yetu. Kabla tunaenda mtoni, kama utaulikuwa utaamini jukote, utakubali jukote, nipeka kisicho kufiri, kusarela. The three objectives of a Christian, tuweza sasikia. Ya kwanza, tuweza kusema, we are not in the world to grow to God to the Lord. The second one is, I will adjust my life in whatever situation I will find my head to be. The last one, I will go to take a sermon of justice alone. Hata kama wako wata nunga mkono. Mwishangu chulele wanaweza kunewaji. But I will stand with Christ to that point. Na kasa mwendo, mwendele. Sengu mwendele, sima. Kasa mwendele, mwendele, sima. Thank you.
Thank you.